Previously on Jjrk. Umekuja na deposit ya miezi mitatu na kodi ya miezi miwili. Oh, hiyo ni ile. Ah, sawa. Nimeshukuru sana. 60k. 60. Na kombe kaenda tu hivyo. Sasa niulize story tunafaa kudu. Kuna polisi? Si tunaweza anza hapa. Mchando kama wewe unatoa pesa hiyo yote wapi? Lazima uko na sponsor be serious eh. Ukiniongeza ile ya chai. Si unajua siwezi andika statement akili ikiwa na kiu. Mimi bana mwana nimemwona ni yeye. Ule mwenye alikonolea mama mwenye alinikonjuzi. Kiza, kiza, utaongea ama tutajua na uso kwa ngumi. Nafikia wewe. Huyu mama akona ka clinic. Akona ka ofisi kama lawyer. Kila wiki watu kadhaa, mashida kadhaa. Lakini wembe ni ule ule. Sasa tuko na evidence. Naona tuende juu zaidi. To the very top of the chain of command. Mrs. Mwaniki. Too much work and no play makes Boniface a dull boy. Uyu Mrs. Mwaniki analipa 100k every month kwa polisi. Wampatie police protection hizi biashara zake. Sasa ni haki gani honestly? Kama hawa polisi wazi tuprotect, nani atatuprotect? Tukipata tu journalist mboa. Mweza fanya research bila kuogopa. Atakuna story noma sana. Na itabidi uchunguze sasa. Mmefanya kazi mingi sana tayari. Naona mmefanyia kazi yangu yote. Hii ni evidence kibao. Ile shida yako bado iko. Tena vibaya sana. Kiza kile nakwambia kwa unapenda maisha yako. Achana na mambo ya kuhusu. We must make up for the lost time. We naona tutumie mtu different kabisa kumtrap. Mtu hata notice. Gentlemen, the candidate you're searching for, the one you're describing in there, that's me. Naitaji 50 million by Sunday. 50 million? I think we got it. Richard Branson. Yamaza. Nataka 20 million by kesho asubuhi. 20 million, sir? Kufanya kazi yako. Angalia mbele. Ametumu. What? Where? Na kwa nini wajanza kuchimba? Eh? Wapi? Ukiibia makarao pesa, si afadhali ujifiche. Kwa ni agency, hello? In a place, nilisikia inasaidia watu wa Melcom. Eh, ni hapa madam. Police are requesting any information leading to the whereabouts of Mrs. Josephine Mwaniki. Wanadhania amehepia Somali.